Basi wangwana wa Kisumu, hamjambo. Kisumu, hamjambo. Amoso ujadurua. Jadurua untie. Jadurua umor. Bwana Yesu asifiwe. Ebu munisalimie wani nione watu wa Kisumu dala, Kisumu dala. Hey. Naona mko area. Hata mimi niko area. Sawa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii watu wa Kisumu kuwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Kisumu pacho. Nyinyi mnajua nimekuwa hapa siku karibu tatu. Na nimekuja hapa shughuli ya maendeleo ya hapa Kisumu na Nyanza hii. Tunaelewana jameni? Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie wani nione watu wa Kisumu dala, Kisumu dala. Hey. Naona mko area. Hata mimi niko area. Sawa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii watu wa Kisumu kuwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Kisumu pacho. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Ah, bala bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mukiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mukizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Asa watu wa Kondele. Sawa sawa. Si mimi nilikuja hapa. Si mnajua vile mlinifanya. Hata si kuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii. Avara, avara, avara. Mimi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga AKA Baba tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Nyinyi mnajua tuko na Lake Victoria hapa, ni kweli ama si kweli? Na tuko na vijana wetu wengi ambao ni wavuvi. Leo mimi nimefika hapa for another facility pale kwa port. Mimi nimekuja hapa maneno ya stima, kuunganisha watu 12,000 wengine kwa huduma ya stima. Nyinyi mnanielewa? Program ya affordable housing ambayo iko hapa. Leo mimi naenda kuanzisha. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Jambo la 4 na 5. Mimi nimekuja hapa Kisumu. Ni maneno ya masoko. Ni maji, stima na usafi. Ni watangazie watu wa Kisumu. Tunawajengea saa hizi soko 12 mpya hapa Kisumu County. Ndio wakulima wetu wapate mahali ya kupeleka bidhaa zao wauze. Mahali ya kusaidia kwa value addition. Ndio tuongeze mapato ya wakulima na tuongeze mapato ya wafanyibiashara. Kisomo mnanielewa jameni? Hey.
a multinational Lake Victoria transport project. Basically, we are looking at to have a three-pronged approach to enhancing maritime safety on the lake. That is, one, we will ensure that the vessels have been inspected, they are safe, and they have all life-saving appliances on board, that is inclusive life jackets. Two is enhanced communication. In case of an emergency, communicating, calling out for a distress is very, very key. Okay. And we will be enhancing the GSM network on the entire lake and providing resources such that we are able to pinpoint the origin of a distress call. And communication is toll-free. Yes, and the communication would be toll-free. In addition to that, we will have we'll set up assets to search and rescue assets, that is inclusive of the helicopter and search and rescue boats. You will be pleased to note that we already began with search and rescue boats. We have a contract with Kenya Shipyard Limited to manufacture the first rescue boat. The entire network will have five centers. That is the regional coordination center will be here in Kisumu. We will have a center in Busia, a center in Siaya, a center in Homa Bay, and one in Migori. Tutakuwa tunashangilia Mheshimiwa Rais punde baada ya kufungua bamba la ukumbusho. Haya basi tumshangilie sote kwa makofi wananchi. Bamba la ukumbusho limeshafunguliwa, ishara kwamba hili lilifanyika chini ya uongozi wa Rais William Samoei Arap Ruto. Shuhudia weledi wake wa kipekee anapochota mchanga. Amechota mchanga bottom, anapeleka up. Basi, Kondele, mimi nataka niseme asante kwa kunikaribisha. Mimi nitarudi tena na tena. Mungu wabariki. Nyasaye okwedu. Mungu wabariki sana. Thank you. God bless you.